Manzee, hii shule ni kubaya. Hata sijui ni mwaje mwaka. Nimefanya punishment nyingi. Punishment kaa zote ni zangu. Ni kwa sababu wewe ni kijana mtundu. Ah, we tulia. Mtundu ni wewe. Hey manzee, hama demu wameiva. Mtana ni mtongoze mmoja wao. Wewe ni ofisi tu. Hata mimi naweza. Eti unaweza? Haa, unaweza nini? Haa, wewe sidhani hata kuongea mbele ya wasichana utaweza. Si ndio? Si huwa naongea darasani mbele ya wasichana 50. Ah, wachana na hiyo. Hii ni kutongoza. Unajiexpress mpaka dema kukubali. Si zile stories zenye unaenda kusimama huko mbele unaita newsmakers. Hii si kama hiyo. Ama ni aje wase? Ndiyo, ndiyo mse. Kutongoza ni skili ya wachache. Kwa hivyo mmeona mimi si mchache. Haka ngoja muone vile katapata aibu sahihi. Habari zenu. Habari zetu uto zimeza. Bado nadhani unaweza simama mbele ya wasichana watongoze. Wacha niende pale nikuonyeshe vile hizi stats ufanye. Nini, wewe hata ni mweusi mpaka white blood cells zako huwa zinaonekana tu. Heridi hata ujaingia box yangu. Wewe na huu unanoote. Ukikatiwa ingia box na ingia box mbili. Hawezi tosha kwa box moja. Ah, jo bana. Hama demo ana ujeuri sana. Hapana, si ujeuri. Najua mistake wewe umefanya. Najua blanda umefanya. Ulikuwa unafaa utafute mbinu, unaona? Utafute mbinu ya kutoa msichana ambaye unataka kumuongelesha kwa hao wengine. Kwa sababu bure tu, ukienda tu anze kuongelesha wote, hao watu wana kiburi. Ulikuwa unafaa tu mtoe msichana ambaye unataka kuongea na yeye, uende na yeye kando ujieleze. Sawa mzito, hebu ende utuonyeshe. Ah, wazi, wazi, wazi. Ah. Mimi hata demu mwenye nilikuwa nataka kukatia ndio hiyo anatoka. Wacha niende nimwahi hapo mbele. Hey, wewe nakuona. Mbona unanifuata? Sija kufuata mimi. Uko sure? Ndio mimi nikiangalia naona umekuwa ukinifuata kwa muda mrefu sasa. Anyway, unakaa familia. Kwani tunajua? Si labda uliniona hapa shuleni. Ah, hapana, hapana. Hata si hiyo nimejua. Huwa nakuona kwa ndoto zangu. Wacha uongo. Ah, si uongo, si uongo. Na by the way nikuulize, huwa unalala jikoni? Hapana. Mbona? Kwa sababu umeiva. Anyway, nafanya survey fulani, so naomba unipe majibu. Ni sawa. Kwenu ni wapi? Mringa. Uko kidato cha ngapi? Cha kwanza. Na kwani hii survey yako hauandiki majibu? Hapana, nitakumbuka tu. Haya, swali lingine. Unaitwaje? Naitwa Ruth.
tunaweza date. Nilijua tu. Nyinyi vijana wa hii shule ni kuchezea tu wasichana. Hapana, mimi sichezi. Kusema ukweli, mimi hupenda vile wewe ukimbia kwenda dining hall, ukisikia bell ya lunch, kwanza siku ya githeri. Kwanza unaona ukipewanga punishment, mimi hupenda vile wewe ushika rag, ukimopizo class za form 4. Kwenda huko, unakaa mwongo sana. Hapana, we ingia tu box yangu. Najua unataka kuingia, ingia tu box yangu. Hakuna mtu atakuguza hii kwa hii shule. Hata awe nani, hata awe mkubwa aje, hata awe mwalimu, hakuna mtu atakuguza. Wote wananiogopa. Mwalimu akikuguza tu, mtu yeyote akikuguza tu, we njoo uniambie. Kweli? Ndio. Sawa basi. Sawa. Si tutaongea hiyo time ya lesson yenu ya PE. Ni sawa. Ah, singoji viboko vingine tena.